Githingithia ore mwega rucini. Jagirite ngoro na mwere. Kai ukorokete mungeso tene ate. Acha tukoroka e. Ndaira kecha kwa Wanjuki. Ati Wanjuki. Ele. Wanjuki ore mwemurevu wako pindukia kano oriku. Mwanga kukiru Wanjuki unge itura nini. Ndolo ndo waka uigwete. Gaigwana we. Urenda konja ya Wanjuki ndariho. We. Oru wa kunjogu ni kwe heo horo. Nuhu iga ndariho. Kotangetelo heo horo. Iko kezito kandazito kawanjo uria. Kana ndiri ndo wakenji kwete. Kejiri ya Wanjuki nogo korwoni ya langa ura nilio. Ninjo iji ya nyuaga chai vango. Ah, modo ni kako kwenjogu we. He wansiomo. Akamba wa kinyambule kia heo horo hii. Joria shia Wanjuki ngohe. Heo horo wansiomo njigwe. Wanjuki uwe kwa uwe. Hei. Aya kinyuwa njo hichu Ciake nyuwa chai vago. Nguwa. Aga zio kila para inuke kwa mbo kawaigu mwori. Hei. Akage anaya mwe uwe tuwa blackout. Nende mle uwe ngauti. Kwa ndere uwa muno. Doiga gauti. One nikiota heka goholo. Doiga blackout. Oh, nizori. Noma hitu wa majone mazite kuhandana. Ati wa metandu. Dameta blackout. Blackout ni kunyuwa ukareyo. Ukona uhe niolo mwe wanduma. Ukerele katoyo wago niyo. Ukari ingazi no keriguo. Kwa njoke njoyu karete. Ona noge kura. Geta kwa kisungu sungu. Ohone okenda hukibatizia. Ona wage taki sweri. Le Wanjuki wako elele kari ingazi ni. Ndaiga na kuigua inge. Neguwa. Le unachio zigari ili ofatulo lotukuri. Ige kiona mundo ule mutalo. Ikirola hei. Ikirola no Wanjuki tondole ikimue. Wanjuki kukire mundu utake moe kweri. Otiri otamoe. Zigari ikimuruta mutao. Siagari ya kumo ikari ya zire. Onandare igwa hana maiti. Nguwa. Muzigari omu wakera ashi wangi atiri. Netondo musuri yo. Atale mwana ya vya kola kwa alimu waga munori. Ule atonge kandega za tuwane kana. No atiga maitama ya maase na re. Nguwa. No tuetiria mahindi na. Tumo ikia ngari. Tumo tuwalele mwe kwale mwe kinya mochari. Ateke. Wane igua kwale mochari. Aya utika Njohi. Tumenye Njohi ngoma. He. Mare ya kwe kongwa. Dukile kenguri kiti yendeto. Musigari le akihola kembo kinyangi checheni. Ino mahindi le vyoka. Nyeguo. He. Wanjuki wakwale akihola nirone zigari ya kichi ngari. Niweo mahindi na kuru. Iwa nita mochari? Eri. Na hindi unita asigana? Neza inyanya shotuko. Aucho. Ni wacho kinya mochari. Bagikola watchman. Watchman ile agike hingula shiretia. No kasoma wale huo. Ege zoa. Ne makine reu. Ambotike kubakane uko makadare kia. Sigari ikela watchman ya tenere. Mwondoe otimo kuo. Na tutina mwona hego kwa kwe. Tulanda tuwana kanani ya kutigana na Njohichi cha ipangoi tondo na ile moraga. Nguwa. Makela wachimani ongeigua. Mundo chio takweigua tutachoke etere. Nguwa. Mukemanya timundo wa alioka doi mamukuo. Iwa reiki wa mojari. Lina ukehingu. Leo ndale kule shimba ili ingi. Zai kumine mwe wachimani ni magichia jania. Nolea wahetu olivoti ni vilizi. Akiriga ni wole kwerole ya wakiri yati. Kwe mwondo mwole kuzi ni wamochari na timukuo. Yoro wamo wahekana ningeno kia marimu we. Yoko menyandare kia. Sai kumine mwe na nusuri. Wanjuki wako wakiala huluwa ni heo. Ia rina matoro toro. Nguwa. Hindiyo mwene ole yako komenta na guwele. Uka andete yoko wama ni mbalabu. Nini weo. Akiambeli ya weta mukawa igumo. Ate waigumo. Waigumo. Ni maeo itilio nini nige zandika kome. Gizima chioti mazara u. Ni ukwenda njuga ya ogo choka kwa nyua rone. Shut up. Ohede yori. Ake igwa kukenunga. Akiori ya waigumo. Waigumo. Kaende hale igwo. Kana nikiki ukiranu. Agezie konyi tawaigumo amosuka suke tondo. Dake alagi yale. Apotika kuwana na kanuwa nyambe kule kiri ya teto. Nenda tinga. Na kawoshi mani areja ali. Ake igwa takole ya ndumalari ya zeno wa mochari. Ake mundi ya zitima. Na kawanju kia kilo lali. Ucho. Ake ona chimba ile ketio tamiramba. Ateke. Wanju kwa wako wageza andalofu. Yeah. Ake kusa mwango wa mochari ya kiumana guo.
na kocha mani kuona ugwele akibanya hahahai ni muziwa waze tondo wadu ni makeri yokie wocha mani yore yale akiobo katanya gahele oi metuwa oi metuwa zuza ni wajo kemo ige tebu wocha mani tondo wale moika abari aga sanda wabu wakiuga asi asi mudolo wazi ni wazi kamo atiando ni mani yokile nyeguwa Nakwa njokele, nongu alaza adage tamoka, waigo boho, kamaekai waigo, waigo boho. Nje duke ndeko matia wazi omo. Jetoa eha nongu wazi omo, le wanjoke wako wale, o kila mochi yale milioni. Akela moka waigo mo, amo tuwala kole fasa wao, aka honoke. Le wogo tura alia nare, wanjoke ya honoke tegoro, alali ya kinya nazi omi, na robo dale roge alaida tiko ugo inagati da huyo kete duma kwa wainga da huyo kete oja ekuwa nalido namba yako ya thimu ni 0722 593 710. Ndio subscribe tafadhali hinya button ya subscription nigetha video jero ugakorwo ni rata kumiona kana ni ramenyithio na YouTube. There's something new maudu ni mega.